koka fish kako aje mfupa. Usiki. Unakuja hapa na kaune? Na kaune. Ujade? Ujade ema. Tawambia. Kafish kamuo? Kamuo kalai. Kamuo kalai. Lavo. Wakanipatia ona aka. Sana kashibaka. Kafish kana tushana hivi kadogo. Sasa ndio atashibaka kafish. Na kasembe hapo ni aje basi? Sembe? Sembe at least. Ilikuwa kubwa kidogo. Nishakula kama nusu. Lakini sasa hizi ni snacks. Mimi nasema. Ima mbaya kwa tiba demo wa East kwa mabeast. Mademo wa East wape kisamaki yani eh. So watofautisha. So watofautisha mademo wa ghetto na mademo wa kipunk. Ndio hiyo. Mademo wa kipunk washa lamba lamba washashi. Sisi tunataka kitu true. Na tumeshikilia tumbo. Ati umesema mademo wa kipunk wapewe kafile. Kafile. Na mademo wa ghetto wapewe kisamaki. Na sisi tupewe kipi? Kifish. Kibu wako. Sasa unaona? Unaona? Uhai lazima. Lazima tuku. Alafu sasa hizo zote ni kwa block. Wasinipatie chakula kama ile ilikuwa nimesota. Sasa at least maziwa iko. Kakitu kako. Kwa block.